Yes bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Kazi inazidi kuendelea, au sio? Na kipindi chetu kile kipendwa cha maswala papo kwa papo, au sio? Kibwana, oye bwana, mambo vipi? Kama kawa. Shwari shwari. Shokari. Inakuaje msababu? Poa poa baba. Au sio? Oye bwana, mambo vipi? Fresh mwana. Shwari shwari. Shwari. Naona umetulia. Yeah. Bwana, kipindi chetu pendwa kile cha maswali ya papo kwa papo. Naweza nikasema kwa chemsha bongo vipi? Utakuwa tayari kwa maswali yetu? Kama kawaida. Au sio? Bwana, swali langu liko vipi? Naomba nisikilize kwa makini, swali langu liko vipi? Yaani chemsha bongo yangu iko vipi? Au sio? Mimi nina kuku watatu. Sawa? Wale kuku watatu ninavyokula ugali wanapenda sana kuniangalia. Je, watakuwa wananiangalia kwa macho mangapi? Hapo kama sita hivi. Kama sita. Kwa macho mawili. Kwa macho mawili. Hapo mimi naona atakuwa anakuangalia kwa macho mawili kwa sababu kila kuku ana macho mawili hapo. Umesema? Mimi nina kuku watatu. Wale kuku watatu ninavyokula ugali wanakuwa wananiangalia. Watakuwa wananiangalia kwa macho mangapi? Macho mawili. Macho mawili. Kaka hapa, bila shaka utakuwa umelisikiliza swali langu, sawa? Ila kwa faida ya watazamaji wapate kujua kitu gani ambacho nachukuliza hapa. Mimi nyumbani nina kuku watatu, sawa? Wale kuku watatu ninavyokula ugali wanakuwa wananiangalia. Watakuwa wananiangalia kwa macho mangapi? Macho sita. Macho sita. Yeah. I see. Sema nimepuyanga. Nimepuyanga. Bingwa kuweza kujibu chemsha bongo yetu ya siku ya leo, au sio bana? Basi kikubwa zaidi nahitaji usibanduke hapa ulipo katika YouTube channel yako ya Bachubas Online TV. Bwana, sasa tunaelekea kijipande hichi hapa hichi. Bila shaka pale mbele kuna saruni. Tutakaenda kukutana naye, basi ndio tunabonga naye. Eti eh? Jamani. Wow. Mambo mazuri yanapatikana huko. Eh? Ni mambo ya surprise jamani. unajua bwana, YouTube channel yetu ya Bachubas Online TV ni kitu ambacho cha surprise mara nyingi, sio mpaka ujipange. Yaani hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu tupo katika maswali ya papo kwa papo. Yaani unapewa chemsha bongo, kiweza kujibu basi unapata zawadi hapa hapa. Sawa, sijui mtakuwa tayari jamani kwa hilo? Sawa. Chemsha bongo nyepesi nyepesi ndio tunatoa hapa kwa siku leo, sawa? Ni bwana. Chemsha bongo wangu ipo vipi? Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Mimi nina kuku watatu, sawa? Hao kuku watatu ninavyokula ugali wananiangalia. Utakuwa ninaangalia kwa macho mangapi? Sita. Macho sita. Sisteri, bila shaka swali langu utakuwa umelisikia. Mimi nina kwa faida ya watazamaji, sawa? Mimi nina kuku watatu. Macho ni matatu. Mimi na kuku watatu. Maana moja ni jicho, macho ni matatu. Okay, so mimi nina kuku watatu, sisteri, sawa? Katika kuku wao watatu ninavyokula ugali wanakuwa wananiangalia. Watakuwa wananiangalia kwa macho mangapi? Matatu. Nishajibiwa. Asha kujibu. Macho mangapi? Ni matatu. Macho matatu. Bwana atakuwa ametisha kinoma noma. Lakini anagopa, hana uhakika na jibu lake ambalo alitoa. Bwana, tunashukuru sana.